2013 ikaibiwa. 2017 ikaibiwa. 2022 ikaibiwa. Sasa mpaka ndugu yangu Raila amekuwa yeye kazi yake ni kuibiwa. Kuibiwa tu. Sio nikubali, acha tuweke tukule tukulumaniotai. Tuige Mada Karua. Si tulimweka. No, nasema si tulimweka. Na likaibiwa bado. Lakini nyinyi wanawaipa mkapata sifa nzuri sana. Kwa hivyo tuwapigieni makofi tena hawa wanawaipa. Na ndio tukaitana kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Nundu mwina avika. Mwina avika mwondani yata. Mheshimiwa Mbui, betekeliei. Na kwae nundu ziana yane uwe ziadho wanzao.